Kwa majina, naitwa Hadija Josa Mshega, naishi katika kisiwa cha Mkwile, na miaka 15, nimemaliza darasa la 8 mwaka huu. Katika familia, tumezaliwa watoto 5, na mimi ndio firstborn. Mama anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, kuuza kwa kibanda na kupika viazi karai. Na baba naye ni mzamiaji kwa kuhifadhi na upandaji wa matumbawe. Bahari ina faida kwangu kwa sababu ni sehemu ya mapumziko. Ninatumia maji kuosha vyombo. Ninatumia bahari aidha kwa uvuvi ama utalii ili kukidhi mahitaji yao ya kijamii. Nimewahi kusikia kuhusu matumbawe kupitia kwa baba, sababu anazamia na anahifadhi matumbawe. Kazi yangu ni kuhifadhi na upanzi wa matumbawe. Najua kitambo bahari yetu ilikuwa iko na matumbawe ambayo yako salama, na matumbawe ni mazalio ya samaki. Samaki huwa ndio wanazaliana, ndio wanaoishi humo. Kwa hiyo matumbawe yakiwa yameharibika, samaki huwa hawapatikani. Matumbawe yakiwa yako, ndio samaki wengi wanapatikana. Na sisi kama unavyojua, tegemeo letu ni bahari. Twende baharini aidha kwa kuvua, aidha tupeleke watalii ndio tupate pesa, nikupeleke mtoto wangu shule upate chakula, upate pesa za matibabu, upate pesa za mavazi. Sehemu hizi ambazo tayari sisi tunazihifadhi ni zile sehemu ambazo zimeharibiwa. Kuharibiwa kwa matumbawe yaliharibiwa aidha kwa uvuvi haramu, aidha kwa utalii ule ambao hauna uangalizi mzuri, ama uchafuzi wa mazingira. Najua sisi binadamu sana ndio ambao tunachafua hizi bahari. Matakataka ambao tunaokota nyumbani, machupa ya maji yote tunapeleka baharini. Na hizi huwa zinaenda zikifika kwa hizo corals ambao ni matumbawe, ndio yanaharibu, na yakiharibika hivyo samaki ndio wanapotea. Nachokipenda kuhusu kazi ya baba, analinda bahari na anahifadhi matumbawe aliyoharibiwa na kuyapanda sehemu nyingine ambayo ni chakula cha samaki, mahali pa kupikia na ni mazalio ya samaki. Matumbawe yakiwa ni mazuri, yako na afya, ndio samaki wanakuwa wengi, na sisi tunaenda hapo tunavua samaki, tunapeleka sokoni, tunauza, tunapata pesa. Sababu huogopi kidaivu. Ukianza lazima utakuwa mwoga, lakini kadri unavyoenda na kadri unavyozoea, hiyo ni kazi yako kila siku, ndio ule uoga unaondoka na unafanya kazi yako kwa makini kabisa, kiurahisi, bila matatizo yoyote. Baba, mimi ningependa kuwa refresh. Na mimi niko tayari kukufundisha uweze kujua ile kazi inafanya, na wewe ushiriki, uwe mwana mazingira, uwe unaweza kuhifadhi, na uweze kunipa nguvu katika kuendeleza hili gurudumu la uhifadhi wa mazingira yetu baharini. Naweza kuambia tushikane kwa pamoja kuhifadhi mazingira yetu ya bahari, aidha kwa kuchangia hali na mali ama kuanzisha elimu ya uhifadhi wa bahari yetu.